Hivi unajua kama hapa ndoko yule superstar yule tabu yule. He? Ndio hapa. Ndio hapa kafua na mdogo wake. Acha utani. Eh, mimi mwenyewe ni shangani. Yule shambara kumbe ni mdogo wake. Ndio. Ni wagonjwa nyinyi. Nyinyi mmekuja kuzee kama mje kuangalia nyumba fupi. Kwa nini nakuaje mzee nimefiwa mimi? Mnanisengenya live. Yaani kwenye misiba watu wanapenda kufukunywa funywa mambo. Kwa hiyo mmekuja kuzika, kuja kunichunguza mimi ninaishije? Wagonjwa nini? Tuzikeni msiba huu mzee umenikuta. Mdogo wangu. Bapi tampenyoni hapo msiba huo ghafla, ghafula, ghafula wewe. Kakaliwa. Pole dadangu. Pole. Hapa ndo nyumbani. Unajua kuumwa? Ameondoka hapa amekula upolo fresh, yani amekula upolo ni na marage. Choni wapi choni? Choni ndapita mpenyoni hapa kuna mabati, alafu kuna panzera gunia. Hapo hapo. Kwani nakuaje kama mgonjwa? Yeye amekuja kuzika, amekuja kuuliza nyumbani hapa. Sasa na huko atarudi na swali jipya. Akirudi tu nazimia. Sitaki maswali mimi kwenye msiba. Ah, dadabu.